Mambo vipi mdau wa soka? Bwana asante kama shabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii na kwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokuokea katika channel tupendo kabisa Lichi Sporti. La kama ni mara kwanza kabisa unaingia Lichi Sporti, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiende kupitwa taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe kisha na ukabonyeza na alama ya kengele kwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa ziko kufikia ikiwa tu ume subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa ziko kufikia. Bado pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mali matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani mnafahamu ubora wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Nadhani inafanya vizuri kwa kweli na wengi wakiwa naisifia sana katika mitandao ya kijamii. Wengine wamekuwa kiibeza, wengine wamekuwa kisifia. So kuna mawili katika kati ya hapo. Kumbuka sasa hivi timu inaongozwa na rais mwenye akili nyingi, mwenye heshima kali hapa Tanzania, namzungumzia engineer Earth. Amezidi sana kupiga mwingi na wengi wakiwa na enjoy by the way katika uongozi wake, kwa sababu amekuwa akifanya kitu ambacho ni chema na wengi wamekuwa kifurahia the way anayoyafanya, na wengi kwa wanaenjoy sana kwa kile ambacho anakileta katika swala zima la kimichezo. Nadhani tumeshakwisha kutamatisha inshu kubwa ya TFF kumsamehe Haji Sande Manara. Hapa namzungumzia aka Bugatti, msemaji wa mabingwa mara 28 katika swala zima la ushindi wao ulikuwa mkubwa. Hata msimu uliopita kombe la NBC Young Africa walichukua kombe hilo. Sasa licha ya kusamehewa katika swala hilo, wabunge ndio wachochezi wenyewe. Hii ni mara baada ya Haji Sande Manara kwenda katika bunge tukufu la Tanzania hapa, naenda kunaweza kaliita bunge ambalo liko jijini Dodoma ndani ya Tanzania sasa, kwa maana inaongozwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo ameupiga mwingi kweli kweli katika mwaka wake huu ambao anaongoza. Sasa Haji Sande Manara katika bunge lile, kuna spika akasimama, ni kiongozi mkubwa, akasema tupo na wageni kadha wa kadha na ni mgeni wa bunge, na mzungumzi msemaji wa mabingwa Haji Sande Manara aka Bugatti. Akasimama akawasalimia, na wengine alikuja na mwenza wake kwa maana mke wake, lakini pia sauti ya wabunge ikasikika ikasema kwamba nisikize kwa makini, ikasema kwamba TFF wamsamehe Haji Sande Manara. So alisema mmoja, wote wakadakia, basi ikafuru kelele katika bunge la Tanzania. Sasa sauti ilivyokuwa imesikika ikasikika moja kwa moja mpaka makao makuu ya TFF yaliyopo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Karume, mpaka ofisini kwa mkuu, kwa maana mzungumzia rais wa TFF na mzungumzia Wallace Karia, ambapo aliitisha kikao siku hiyo hiyo na akakaa akazungumza na uongozi wake, ambapo wakazungumza vitu vingi kadha wa kadha, hususa katika swala hili la kumsamehe msemaji wa mabingwa. Hapa namzungumzia Haji Sande Manara. Nikupe ka historia kadogo mpaka kupelekea kugombana. Ilikuwa inachezeka mechi kati ya Coastal Union dhidi ya Yanga katika uwanja wa Beid Amri maeneo ya Arusha, ambapo mambo yalikaa yamehappen this time around, ambapo walizungumza vitu vingi kadha. Sasa katika mechi ile ilizua gumzo sana, ambapo hapa namzungumzia msemaji wa Yanga, ugomvi ulikuwa mkubwa sana kati ya Karia ambaye ni rais wa TFF, huku ugomvi mkali mpaka kupelekea Haji Sande Manara katika swala lile akarusha maneno machafu kweli kweli, ambayo kama rais wa TFF yalimkela kweli kweli, kwa maana alisema amuwezi kwa kitu chochote, kwa maana alimtishia hamani rais wa TFF hapa namzungumzia Wallace Karia. Sasa swala lile rais mwenye heshima kali upande wa Yanga lilimfikia mzani kwake, akajaribu kumuita huyu Haji Sande Manara kuzungumza vitu vingi kadha wa kadha, hususan katika swala zima la kwenda kumuomba msamaha rais wa TFF. Kumbuka
boss wao ni rais wa TFF. Sasa Engineer Earth jina lake nitoa Kamil na Haji Sande Manara aka Bugatti wakajichukua na kujipeleka kabisa moja kwa moja ofisini pale Karume jijini Dar es Salaam, ambapo alizungumza na rais wa TFF. Pana mzungumzia Wallace Kalia walikachi na kuzungumza yakaisha yote kabisa. Sasa issue ilivyoisha kabisa kamili, sasa kumbuka kila sehemu kuna sekta yake, hata katika serikali kuna sekta yake. Sasa sekta ya upande wa nidhamu haikuvumilia ile swala la kumdhalilisha rais wao. Hapa namzungumzia Haji Sande Manara, wengine wanapenda kumuita AKA Bugatti. Wakaamua watoe adhabu nzito kulikweli ambayo imeziwa maswali mengi sana. Walimpa faini ya shilingi milioni 20 huku wakampa asijihusishe na soka la Tanzania na nje ya Tanzania, na wakampa miaka miwili kwa maana asijihusishe na soka la Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa ile swala lilikaa limezua gumzo na Haji Sande Manara akaamua kate rufaa, kwa maana mambo yakae sawa sawa arudi kazini kwa muda kidogo. Sasa rufaa yake ikawa imefeli, wakamkatia tu rufaa ya pesa, kwa maana ilikuwa shilingi milioni 20 ikawa shilingi milioni 10. Sasa swala hilo lilikaa limezua maswali mengi na wengi wametaka kujua issue imekaaje, na kila mtu amekuwa na maswali mengi sana, kwa sababu umesema inaonekana TFF inapenda sana maswala ya mkwanja tu, na mkwanja ndio umepunguzwa, lakini Haji Sande Manara bado ameachwa pale katika hatua ya miaka miwili mpaka mwaka 2024. Tungojee kwamba Haji atakuja katika kiti hicho. Watu walikuwa wanadhania hivyo. Sasa msamaha umeshatoka na uongozi wa Yanga umeshakusha kuzungumza vitu vingi na kusameana, kwa maana yaishe, kwa maana wametoa asante kubwa sana kwa hawa uongozi wa TFF. Sasa Haji Sande Manara mpaka sasa hajaongea, lakini pia kilichonifikia hapa studioni kwetu, Haji amezungumza akasema kwamba anashukuru kwa uongozi wake, anaitwa Falme wa TFF, kwa kumsamehe na kumruhusu katika kuelekea na kukingoja kiti chake cha usemaji wa klabu nzima Yanga. Hayo ndio aliongea Haji Sande Manara, kwa maana atarejea katika kiti chake cha usemaji rasmi kabisa leo hii, na mambo yatakuwa makubwa sana. Yeye ni msemaji wa mabingwa mara 28, hata msimu uliopita Yanga walichukua kombe kupitia Haji Sande Manara, mdomo wake ndio kimefanya mpaka wachukue kombe. Haji Sande Manara ni msemaji wa klabu nzima Yanga, kumbuka katika familia yao basi ni football iko kwa akili yao. Bana wewe kama mdau wangu upande wa Rich Sport, katika swala hili la Haji Sande Manara kuomba msamaha kwa maana kuwashukuru TFF, lakini pia kuwashukuru uongozi wake wa Young Africa, lakini pia kuwashukuru bunge kiujumla. Una mtazamo gani katika swala hili aliloongea Haji Sande Manara kuomba msamaha na kuwashukuru kiujumla? Niache katika upande wa comment na sisi tuje kubishana kwa hoja. Mimi naitwa Screen Protector, ni Richard Sanga, mambo yatakuwa umetisha zaidi. Lakini pia kesho kama umemtua babu, bibi, mjomba, shangazi, once again Screen Protector alikuwa on air. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa wengi, umeshare na kucomment, utakuwa umetisha zaidi, nitakuwa mjanja kila siku. Bye bye. Tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi.